Tumerudi Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo hapa Morogoro. Nimepapenda kidogo Morogoro, lakini hali ya hewa ni nzuri sana. Inasemaje? Yaani unanichanganyisha kidogo, kwa sababu hata mimi naona hali ya hewa wakati mwingine unakuta oxy hotpot, wakati mwingine baridi, natoa kipande ya barafu kwenye kwapa, lakini leo kuna hotpot kidogo. Watu wanangoja Masai useme mada, maki unaongea sana. Mada yetu ya kwanza hapa Morogoro, fungua dimba, inasemaje? Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: umuhimu wa mahudhurio shuleni kwa mafanikio ya mtoto. Ipo misemo mingi ambayo inathibitisha umuhimu wa elimu. Kwa mfano, elimu haina mwisho. Au mwingine, mama unaweza kunipa mfano mwingine? Elimu haina mwisho. Elimu ni kioo cha jamii. Nyingine mama? Elimu ni bahari. Nyingine kaka? Elimu ni funguo ya maisha. Si ndio? Lakini inasemekana pia kuna umuhimu, kuna mambo muhimu ambayo yanasababisha mtoto baadaye kuwa na mafanikio. Jambo moja ambalo ni muhimu, wanasema mahudhurio ya mtoto darasani. Ni muhimu kwa mtoto kuhudhuria mara kwa mara darasani. Lakini kawaida yetu, kabla tujazama ndani, kuna swali ambalo lazima tuweke katika fikra zetu. Labda mama nianze na wewe. Elimu ina umuhimu gani katika maisha ya baadaye ya mtoto na maisha yake ya darasani? Unaweza kuniambia? Naweza nikazungumzia. Asante. Elimu ina umuhimu hasa kwa mtoto darasani. Cha kwanza, anapokuwa anakosa masomo darasani, kiasi kwamba hata akikosa kwa kipindi kimoja ni sawasawa na mada nyingi imepita. Unajua, kwa kila somo, kwa kila mwalimu anapoingia darasani anakuwa na mada. Mada ile husika ambayo akishaipita huwa harudi nyuma. Mbele itakuja kumsumbua katika mtihani. Elimu inamsababisha binadamu aina yoyote aweze kumudu changamoto za maisha, na hivyo kuweza kukabili maisha. Ndio umuhimu wa elimu kwa binadamu yote. So bila elimu huwezi ukamudu maisha. Ndio maana nasema elimu ni ufunguo wa maisha. Yaani unapopata elimu na baadaye pia unakuwepo na maisha mazuri. Yanafunguka. Unakuwa unaelewa vitu vingi. Maendeleo yake yanapokuwa mazuri darasani, ina maana ndio anafunguka baadaye ili awe anapanga maisha gani anayotakiwa awe nayo kwa hapo baadaye. Kama kawaida yetu sisi Minibus hupenda kushirikiana na wadau na wataalamu tofauti ili tuingie na tuzame ndani na tupate kina na mwanga zaidi katika mada zetu. Kwa hiyo tuendeni kwenye zana. Kwanza kabisa, mtoto hawezi kwenda kufanya chochote kama kupata riziki. Angalau uji wa chumvi apate kikombe hata kimoja. Hata anapokwenda kule kidogo umekuwa umemshtua tumbo. Na mtoto anaporudi kutoka masomoni, inabidi ufuatilie ameandika nini na kwa nini hakuandika. Inabidi ufuatilie. Na kama maendeleo yake madogo, inabidi ukaonane na walimu. Mimi kwa jukuu zangu na watoto zangu, kwa kuwa nimeanza ualimu mwaka 70, kwa hivi mara nyingi wakitoka darasani, kwa kuwa nina tuition hapa nyumbani, wanaingia tena kwenye tuition. Nafuatilia masomo waliofanya yale na yarudia yale walioyakosa. Jamani, hesabu ya darasa la 6 tu sehemu zimewashinda, basi nawapeni zoezi la sehemu leo. Na warudia hesabu walizokosa, au kama ni Kiswahili au kama ni Kiingereza, umeshindwa matumizi ya you, we. Ingia darasani hapo uanze somo, na mrudia tena masomo ya yale aliyokosa kutoka shuleni. Kielimu pia, mzazi, mtoto kapewa hesabu za darasa la 6 na amefeli. Mzazi zile hesabu huzijui. Hata kama kakosa, amekosa kivipi, hujui. Uwezi ukamsaidia nyumbani. Na ndio mara nyingi kwa sasa hivi, sasa sio miaka ya nyuma, wanatafuta mambo yanayoitwa tuition. Hapa umekosa, basi ngoja nikutafutie mwalimu fulani pale akurudie masomo haya. Na ndio imeanza kuingia mambo ya tuition sasa. Ushauri wa wazazi wenzangu ambao hawana upeo wa kumsaidia mwanae amekosa hesabu hii vipi, au Kiingereza hivi amekosa vipi, watafute njia ya kumuona mwalimu wake wa darasa ili amuongoze, amueleweshe mwanae anapokwamia wapi, apate masomo ya ziada. Tumerudi. Labda kwa mitazamo yenu, nyinyi mnafikiria ni sababu zipi ambazo zinasababisha kuzoroteka kwa masomo mtoto, kuambia mtoto? Anaweza kama ametoka katika familia ambayo haithamini elimu. Mzazi anaweza kuamka asubuhi akaondoka nyumbani labda saa 1, saa 2, mtoto bado yuko nyumbani na hajajiandaa kwenda shule wala hamuulizi. Akirudi anamkuta nyumbani, hamuulizi.
au pengine kaaga kwenda shule, akirudi mzazi hana muda na begi lake, angalia hata daftari, pengine kwenye begi hata hakubeba daftari. Sababu nyingine, kuna changamoto nyingi shule zetu, umbali. Kutoka nyumbani kwenda shule. Shule nyingi unakuta hazina hostel. Kwa hiyo ni za kutwa. Kwa hiyo mtoto anapotoka asubuhi nyumbani unakuta ajanywa chai, anafika shuleni kule anashinda na njaa siku nzima. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta hawezi kufuatilia masomo yake vizuri kwa sababu hajapata chochote. Kutokana na mwenyewe mwanafunzi anakuwa hana ile umuhimu wa masomo kwa sababu asubuhi anajua wajibu wake, anatakiwa amke, ajiandae ili aende shule. Lakini yeye anamvizia mzazi. Anawaza mzazi saizi kashaamka, atajinyolotesha pale mpaka hakikishe mzazi kaondoka. Akiondoka mzazi anajua mwanangu anajiandaa. Kumbe hali hiyo yeye tayari mzazi kashaondoka, yeye anarudi tena kitandani. Labda kutakuwa labda na dada pale nyumbani, anaweza kumwambia vipi mbona uende shule, atabeba begi. Lile begi utajua anaenda shule. Jiji kama la Dar es Salaam, sababu mimi pia nimesoma kule. Nilikuwa naona begi mtu anabeba, hafiki shuleni. Labda anafikia kwa rafiki zake huko. Na ikifika ule anajua hii sasa ni time ya kutoka darasani. Anabeba begi anarudi nyumbani. Kwanza wewe inabidi upate ratiba ya mtoto. Na kwa sababu kama mtoto shuleni anatakiwa awe na ratiba. Shuleni kuna ratiba, na anatakiwa awe na ratiba. Kwa jioni ukifika mzazi unamuuliza kwamba leo umesoma fulani, haya leta madaftari ufuatilie. Kuna kipindi mwanangu kuhudhuria shuleni. Alikwenda likizo baada unategemea uchumi. Nauli nilishindwa kumtumia nauli kulingana na uchumi. Baada siku kama tatu hivi mwalimu alinipigia simu kwamba mwanafunzi wetu mbona hatumuoni? Kwa kawaida mtoto ukishamzaa sio mwanao tena, ni mtoto wa serikali. Maanake wewe tena pale lazima uangaliwe sana. Basi baada ya kuambiwa vile nikaeleza hali halisi, bwana tajitahidi Jumatatu aweze kuhudhuria shule. Na alihudhuria. Okay, kuna fatauti gani atafuta? Huyu ndo anatakiwa aende darasani. Nimechambia tofauti gani? Hiyo hapo aliyesema. Kuna tofauti gani ya mahudhurio wa mashuleni kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume? Ya, ukijaribu kuangalia ni kwamba utofauti uliopo ni katika swala la majukumu. Katika jamii zetu tulizonazo na swala la mfumo dume, mtoto wa kike anapewa shughuli nyingi kuliko mtoto wa kiume. Sasa hapo inakuwaje? Karne hii jamani. Yes, bado tunayo. Mfumo dume bado upo. Unaondoka taratibu kwa sababu sio swala la kuondoka siku moja. Watoto wa kike wengi wanadanganyika. Anaweza kutoka nyumbani asifike shule. Akiishia mitaani na ile saa 8 sio saa ngapi akarudi nyumbani. Wanadanganyika kivipi? Kwenye makuzi, mambo ya makuzi. Yaani makuzi ya nini? Tatizo kubwa linalowasumbua watoto, na hasa watoto wa kike wanaathirika sana, kwamba akidanganywa tu kwamba nakupenda, njoo geto, basi yani yeye akibeba daftari lake akienda geto, akishinda pale anaona kwamba hayo ndo maisha, na elimu ambayo anamlipia mzazi wake kwake anaona haina umuhimu, anaipeleka geto. Na kwa upande wa maskini unachangia vipi mahudhurio ya mtoto? Kwenye sala la uchumi, kwa mfano kuna pointi ya kwanza alisema kata shule ziko mbali. Shule hizi zinatambua kwamba ni shule za kata. Ukiangalia kwa mfano Morogoro, kata ya Kingo iko mjini, lakini shule yake iko karibia na Mkundi, ambako mwanafunzi anatoka huko mjini anaenda Kingo. Ni shule ya kata, kata yake, lakini sasa anahitaji kulipa nauli ya kila siku kwenda na kurudi. Wakati mwingine mzazi anashindwa kumudu, kwa hiyo mtoto inabidi abaki nyumbani. Huwezi kwenda kwa mguu pale, au tuseme kata ya nini, kata ya Bondo hapa, shule ya Bondo. Mtu anasema anakaa mjini, hakuja kusonga hapa Bondo, umbali wake ule saule ndio huwa anasumbua. Wewe ulisoma wapi? Mimi nilisoma kijini kumgeto. Na umbali ulikuwaje? Ni umbali mkubwa sana, natembea kilomita 2. Kila siku kwenda na kurudi natembea kilomita 4. Eh. Ulikuwa darasa la ngapi ulikuwa unatembea hizo kilomita? Hapo nilikuwa form 1 hadi form 4. Ukijaribu kuangalia serikali imekuwa ukijaribu kuzihamasisha kamati za shule kwamba angalau waweze kutoa hata uji au chakula cha mchana kwa wanafunzi. Hii kimsingi kujaribu kuangalia wana maana. Sio swala kwamba mwanafunzi ashibe tu ili aweze kukaa shuleni, lakini pia ni kuwa motivate wanafunzi kwenda shule. Na hii imefanyika utafiti kuwahamasisha. Imefanyika utafiti kwamba hii inahamasisha. Hii ishu ya kwanza. Ya pili nikijaribu kuangalia ni kwamba swala zima la mavazi. Kwa mfano mtoto anajisikia vibaya endapo anaenda shule kaptula imetoboka. Inakuwa Google. Yes. Kwa hiyo anajisikia kwamba ni bora nisiende.
aibu kuchekwa. Huyu ni mtoto wa maskini, lakini mtoto wa tajiri anabadilisha kiatu na nguo kila siku amefua. Walimu wengine sasa hivi tumekuwa ni tofauti, wale walimu wa kidijitali. Walio wengine hawana maadili yale ya kiwalimu. Anaweza akawa shuleni tu ni mkali, ana ule urafiki wa kuwafanya watoto wawe kama marafiki zake. Ila bali watoto wengine wanamuona mwalimu kama ni adui. Kwa wakati mwingine anafanya asipende shule. Mwaka 1996 mpaka 1997 kulifanyika utafiti na shirika lijulikano kama Kuleana, ikishirikiana na mashirika mengine matano. Utafiti ulifanyika katika mikoa mitano, yani Mara, Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, Rukwa na Dar es Salaam, ambapo utafiti huo ulifanyika mahususi kuangalia aina za adhabu zinazotolewa shuleni ukihusisha walimu. Utafiti ulihusisha walimu, ulihusisha wanafunzi, wazazi na wakaguzi na kamati za bodi ya shule. Sasa ili swali, ili mtoto ahudhurie shule, tunatakiwa kuhusisha ngazi zipi katika mfumo wa elimu? Mtoto mwenyewe, mwalimu, mzazi na kamati ya shule. Ulishawahi kufanya hivyo? Ndio. Matokeo yake yalikuwaje? Matokeo yake ni kwamba kwa mfano kama mtoto hajahudhuria shule, ukimwita mzazi na mzazi hajawajibika, kuna idadi ya siku zikifika siku 30 mfululizo unakabidhi kwa kamati ya shule. Kamati ya shule ndio ina jukumu la kumfukuzisha shule. Mzazi awe na namba za mwalimu. Mzazi ndio atakayejua kila awe anapanga mikakati kila Jumamosi apate maendeleo ya, yani kila wiki apate maendeleo ya mtoto. Amefika shuleni au hajafika. Wanawake watoto wa siku hizi wako kidigitali zaidi. Haendi shule, anamvizia mwenzake, ana copy na kupesti, anakuja namuonyesha mzazi wake. Sasa wewe ukija kuangalia na anatiki. Anaona hapa ametiki na ametiki. Kichwani hamna kitu lakini anatiki na yeye. Akishatiki pale, mzazi ukija kuangalia, unaona kaenda shule, kumbe shuleni hajaenda. Tungeachana na hizi mila potofu. Sasa mambo ya jando na unyago. Kwa mfano katika jamii zetu hasa maeneo ya pwani huko, binti akishafikia tu ule muda ambao ndio muda anamaliza darasa la 7 ameshaanza kupevuka, anaekwa ndani, anaanza kufundishwa mambo ya kiutu uzima, mambo ya unyumba. Kwa hiyo akishamaliza hayo mafunzo na ndio hapo amefollow kwenda form 1. Kwa hiyo matokeo yake baada ya kuzingatia masomo anazingatia ile mambo aliyo fundishwa ambako kwake anakuwa na mvuto zaidi. Kama mlivyowasikia wajumbe wetu wameongea na wamesema kwamba kila sekta ikae katika nafasi yake na iwajibike katika nafasi yake yake, isianze kulaumu huyu. Ukimlaumu mwenzako inamaanisha hata wewe mwenyewe ukaa vizuri. Na nisikia kwamba ukitaka shule watoto waende, wengine wanakula mlo mmoja anapiga pasi ndefu inaitwa lampad mpaka jioni, kwa maana waende, lakini wale wengine wanawekewa uji, akifikiria uji tu asipi mapema anaenda kule, lazima uzuri. Ni kweli Masai. Na kwa wale ambao pia wangependa kutoa hoja zao wafanyeje? Si hapo tu kwenye kurasa yetu ya Facebook, unaandika Minibus Tanzania, utaona kurasa Facebook unatoa hoja yako, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, hapa ndani ya Morogoro utaona hapo ratiba yetu. Ni kweli. Sasa hivi tunaendelea kwenye break, tukirudi tuna